Bwana
Let
Let's go.
We thank God because God is so faithful na yeye ni mwaminifu. I want us to have a good session for prayer and najua kwamba Mungu ataenda kutubariki. Amen. So tunaweza chukua viti vyetu hapa mbele and God will bless you. The Lord will bless you so much. Thank you for coming. Thank you for coming. Hallelujah. Praise the Lord. Leo ni siku ile ambayo we take time and repent before the Lord. And in the book, in today's message, ama ujumbe wetu ni ya kwamba when we repent, ama the journey to Bethel, na najua kwamba Bwana anaenda kutubariki. There are some stuff ambazo tunaenda kujifunza pale that a man or a mtu huwa anapata wakati anatubu. Wakati mtu anatubu, kuna mambo ambayo tunasoma kutoka pale kitabu ya Genesis chapter 35. Tutaenda polepole tukisoma moja kwa moja, then we will enter into prayer, na najua Mungu ataenda kutubariki. Amen.
So number one, the Bible says, then God said to Jacob, go up to Bethel and settle there. Bethel ni mahali ambapo Jacob alikutana na mtumishi na Mungu wakati alikuwa ametoroka akitorokea ndugu yake. And the Bible says wakati alienda pale, mbingu akachukua jiwe akaweka kama pilo, mbingu ilifunguka. But when you do the study, utaona ya kwamba Abrahamu alikuwa ameinua madhabahu mahala pale. Praise the Lord. Lakini angalia hapa, it is God demanding this man to go back to Bethel. Ya kwamba God demands his people to come back to him. It is a call of come back to me. Praise the name of the living God. Ya kwamba Mungu ndiye anamwambia go up to Bethel and settle there, because that is the desire. Hiyo ndio matamanio ya Mungu. Biblia inasema be holy because I am holy. This is God calling his people to turn from their wickedness, to leave all the madhambi yote, to live the wicked life and to turn, akaweze kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Because God aliangalia akaona this man, the way he is living, he is not living, haishi maisha ambayo ni yale ambayo ninayopenda. And now he calls him and na anamwambia kwamba why is not okay? Na anamwambia kwamba go up to Bethel. Go up to Bethel. Enda. And I want you to check. Go up to Bethel. When you study the Bible, you will see who is wanting to climb the mountain up there. Wanaweza sifiwe. Na ndipo sasa nataka ujue ya kwamba ni Mungu ana demand. And it is God calling. Isaiah chapter 1 inasema verse 18-19 inasema ya kwamba come let us reason together. So huyu ni baba ambaye anataka watoto wake warejee kwa njia zinazostahili. Anawaita, anawaambia hata kama muko na dhambi nyekundu kama damu, I will cleanse you. I will cleanse you. I will cleanse you. Nitawasafisha. God is calling the church. Come back to Bethel. Bethel is a place of interaction with God. Bethel ni mahali ambapo Mungu anataka kujidhihirisha yeye ni Mungu. Wanaweza sifiwe. Mungu anasema come back, go back to Bethel. Go back to Bethel. My son, go back to Bethel. My daughter, come back to Bethel. Come back to the place of interaction with God. Come back to the place of intimacy with God. Ni Mungu anaitaka. Settle there and build an altar there to God, who appeared to you when you are freed from your brother Esau. Ya kwamba he is demanding. Ni Mungu anataka uhusiano. An altar is a place of God meeting his people. Remember in the garden of Eden, alikuwa anakutana na watu masaa ya jioni. He visited. God's desire ni ya kwamba kuwe na uhusiano mzuri na mwanadamu. And that's why anamwambia kwamba go there, settle there, build an altar there for me. Nijengee madhabahu. Why? Because I want to meet with you. I want to
to have relationship with you. Hallelujah. Nataka nikwambia kwamba repentance is a call from heaven. And it is a way ya kurudi kwa njia. That's why Biblia inasema kwamba hata tukijigonga kifua tuseme ya kwamba ati sisi si wenye dhambi, tutakuwa tunadanganya, tutakuwa tunasema Mungu ni mwongo. Praise the Lord. Lakini wakati tunasimama na tunaungama dhambi zetu, mambo inakuwa nzuri. Let us go to verse number 2. Number 1, tunaona ni Mungu anasema repent, come back to the place. Come back to the place. You know, repentance si mahali ya kwenda hivyo. Tuone verse 2. So Jacob said to his household, to all who were with him. Now, Jacob anaelewa, anajua mahali tunaenda, anajua ni wapi anaenda. He understands who is worthy to enter. He understands who is worthy kuingia pale. And that's why anawaambia namna gani. So Jacob said to his household and to all who were with him, get rid of foreign gods you have with you, and purify yourself and change your clothes. Ya kwamba ninataka muondoe miungu. Mmekuwa mkishiriki kwa ibada za miungu, mmekuwa mkishiriki mkiabudu miungu. I want you to get rid of them. Foreign gods, miungu ya mataifa, achana nayo. Hata leo wapendwa, watu wameingia kwa miungu ya mataifa, watu wanainamia miungu, maana kile kimechukua nafasi ya Mungu. Hiyo ndio miungu ambayo unainamia. Kile kimechukua nafasi ya Mungu, because nafasi ya kwanza ni ya Mungu. Ikawa kwa maisha yako iwe ni pesa, ya kwamba ukisikia pesa hata kanisa huwezi kuja. Ukisikia pesa kichwa yako inakuwa hakuna kitu kingine inaweza fanya. That is the God ambayo umeinamia. Iwe ni mke wako, ya kwamba mke, ukisikia ni mke hata kanisa huwezi enda. Ya kwamba unakuta ya kwamba hauwezi abudu Bwana. She is, that is the God. Hiyo ni miungu. Iwe ni kazi, hiyo ni miungu. Bwana asifiwe. And the Bible says, hauwezi na haiwezekani. You cannot, and it is not possible. For a man to serve two masters. You either serve a mammon or you serve God. Ndiposa anawaambia miungu yote akili chini. Watu generation imetukona, watu wa TikTok imechukua nafasi ya Mungu, Facebook imechukua nafasi ya Mungu. Unakuta ya kwamba mtu wako kwa Facebook 24/7 hawezi pea Mungu nafasi. Unachelewa na hizo. Kuna kitu nilikuwa naangalia kwa TikTok, kuna kitu nilikuwa naangalia kwa Facebook, imekuipa macho. Facebook has become a god to many of the people, especially young generation. Kazi yenye wanakuta ya kwamba ni kukaa pale. Unaona kijana anaweza kaa hadi saa 8 usiku hajalala akiangalia Facebook, na akianza kulala ni usingizi na kuja analala akiwa ameshika simu. Because amepata kamungu kanaitwa TikTok. Ukimpatia kazi hakuna kitu. Watu wengine ni movie, unaangalia movie ya kwamba ukiangalia wewe unaangalia movie na programs zimechukua nafasi ya Mungu. Whereas God is saying, get rid of the foreign gods. These are the foreign gods. Hii ndio miungu ambayo iko.
Wanasifiwe. Na imeharibu, inafanya Mungu asipate nafasi katika mwanadamu, inazuia Mungu asipate nafasi katika maisha ya wanadamu. Whereas God is interested, God is in a business ya kutaka kushiriki na kuwa na uhusiano na mwanadamu. Halafu mwanadamu amepeana nafasi yake kwa vitu ambazo ni za ulimwengu. Angalia vitu zile ambazo zinafanya usikuje. Wengine usingizi imekuwa Mungu ya watu. Kulala, watu wanapenda kulala. Watu wanapenda kulala. You see, mtu anachelewa na mambo ya Mungu juu ya kulala. May God have mercy. Say God have mercy. Get rid of Holy Ghost you have with you and purify yourself and change your clothes. Badilisha mavazi. Badilisha mavazi. Badilisha mavazi. Badilisha mavazi. Mungu anasema ile mavazi ya kale tutoe, tuvue. Mapambo ya kale tuweke chini, tubadilishe. Vile ulijulikana mwaka jana kama hujaokoka, you need to change my sister. Badilisha ile vazi. Valia ile vazi Mungu anataka. Watu wengi wamekataa kuvua mapambo yao. Wanataka waabudu Mungu na bado wako na mapambo yao. Wamesahau na Biblia inasema katika Ufunuo, hauwezi kuwa moto wala baridi. Hauwezi kuwa lukewarm hapo katikati. Lazima uwe aidha moto ama baridi. Lakini unaona watu wanataka. People they want. Wanataka mambo ya dunia na wanataka mambo ya Mungu. Wanataka mambo ya huko nje na wanataka waonekane kanisani. Hiyo wapendwa haiwezekani. God is calling this man, come back to Bethel and purify. Akawaambia purify yourself and change your clothes. Change your clothes. Badilisha mavazi yako. Badilisha mavazi yako. Mungu anasema badilisha mavazi yako. Change your clothes. Leo tumekuja hapa, kama kuna nguo hujatoa tunatoa. Tumekuja hapa kama kuna kiatu hujatoa toa. Tumekuja hapa kama kuna kitu kimebaki toa. Watu wengi tuko kanisani. Tunasema ndio Yesu ni Bwana, lakini mioyoni mwetu hatuna msamaha. Tumebeba bado. Hiyo ni vazi ya kutosamehea. Hiyo ni vazi. Unakuta ya kwamba ndani yako kuna mtu umefunga. Hiyo ni vazi. Wewe maneno yako ni maneno chafu. Maneno yako ukiongea unaongea maneno chafu. Hiyo ni vazi na maneno chafu. Biblia inasema ya kwamba it's our time we go back to Bethel. In Bethel hatuwezi kaa na maneno chafu. Lazima tubadilike wapendwa. We must change. We must purify ourselves. Ulimi wetu kuwe purified. Si moto wa Roho Mtakatifu ambaye ako na uwezo wa kupurify. Apurify sisi, atutengeneze tukue kama dhahabu. Biblia inasema ya kwamba dhahabu inachomwa ili kuwe purified. Si moto wa Roho utuchome tukue purified. Every impurity ambayo imekataa itoke. You know, hata niwaambie, moto ndio inatoa zile uchafu za ndani. Moto ndio ina uwezo ya kutoa ile uchafu ya. Unaweza kuchimba dhahabu, ukuta dhahabu ndio, lakini imechanganyika na matatizo ndani. Unaona kama ni dhahabu, ukiangalia unaona kama ndio, lakini ndani yake iko na shida. Wote vile inatengenezwa, inawekwa katika moto mkali, inakuwa purified. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu huwa anatufanyia. Si moto wa Roho Mtakatifu ukufanyie purification, ukutakase kanyama kauka alile kuma kendo kauka alile kumzini kauka yukamigwe kalele. Because wapendwa, hiyo inaweza fanya umisi kuingia. Hiyo inaweza fanya usiingie. Hiyo inaweza fanya mlango ukafungwe upaki kama wakati wa Noa, kusema Noa nifungulie. But it will be too late, my sister, my brother. Ni wakati akwambie Bwana, kwa damu yako tutakase. Purify yourself. Hizo nguo kubadilisha. Badilisha kiatu. Ile kiatu ulikuwa unavaa ukiwa mrefu,
Ile kiatu unavaa uko mlevi wa masengenyo, mlevi wa matusi, mlevi wa usherati, mlevi wa maongeo mabaya. Hiyo kiatu unatoa. Mtu ambaye alikuwa hapo sawa, kuongea vibaya. It is your time. The Bible says that purify yourself, change your clothes, badilisha. And that's why tumekuja hapa tuzame katika kijito ambacho ni cha damu ya Yesu. Tuingie ndani, chochote kile kilicho ndani kikaweze toka, kila ile ya dhambi ikaweze kuondolewa, tusamehewe, tukae vizuri, tuishi na amani katika jina la Yesu. Because kuna watu wanatembea wanasema wameokoka, lakini bado wako na nguo za kitabu. They have their old clothes. Wako na nguo za kitabu. Mwili wa kitabu unasumbua, mambo ya kitabu unasumbua, mambo ya mwili inakusumbua. Macho yako iko na last pride, kiburi hauamiliki. Hata ukiambiwa unaona wewe ndio unajua, maana kiburi kimekuja, hauwezi nyenyekea. Wapendwa, hiyo vazi ya kiburi, Biblia inakwambia it is our time to remove this, ili tuweze kukubalika, ili tuweze kukaa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hii mambo mazuri yanakuja. Wakati tumekubali vile umekuja leo, vile tunaenda kutubu, kuna mambo mazuri huwa inakuja. Manake Mungu anasema ya kwamba what does the Bible say? Verse number 3 inasema na nani? Ndio hapo pekee. Then come, let us go up together where I will build an altar to God. Baada ya kujisafisha, mkuje tuende Bethel. Who answered me in the day of my distress, and who has been with me wherever I have gone. Ya kwamba siri ya Mungu ni ukuwe mtakatifu. Siri ya Mungu ukitaka kutembea na yeye ni ukuwe mtakatifu. Niliwaambia the other day, holiness, hata utaona hapa, holiness is one of the weapon ambayo kwa ajili ya utakatifu ni silaha ambayo it's a spiritual tool that supersedes spiritual tools zingine, and it is a backbone, because hauwezi fanya mambo ya kiungu without holiness. If you want to be mtu ambaye ni impactful to generation and to the church of God, lazima uzingatie utakatifu. And the Bible says ya kwamba come, let us go up together where I will build my altar. Why? Because already mumetubu. And who answers me in the days of distress, and who has been with me wherever I have gone. Ya kwamba huyu Mungu anakuwa na mimi. Kwa nini? Maana nilijiweka sawa. Hata sisi wapendwa tumekuja hapa tujiweke sawa. Tumekuja wapendwa tukae sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, Biblia inasemaje? What does the Bible say? So angalia sasa the action. This is the action. So they gave Jacob all the foreign gods they had and the rings in their ears, and Jacob buried them under the oak at Shechem. Ya kwamba wakavua zote na zikazikwa. Shida ni kwamba watu wengi hawazikani, wanabakishaga ikiwa bado haijazikwa. This thing even Colossians anatuambia bury them, put them under the soil. Ya kwamba zika iwe haiwezi vuka tena. Na hiyo ndio shida ya watu wengi, that people don't want to bury. They are close. Unaona kakoti hata ni kazuri sana, siwezi kazika. Na nikakoti kama masengenyo. Unakabali unakuwa nako. Kakoti tamaa mbaya. Kakoti tamaa mbaya. Unakuta ya kwamba hautaki kuzika. But the Bible says they came. Leo tumekuja tutoe na tupeane zote. Mwambie jirani leo usibakishe. Mwambie leo usibakishe. Bwana Yesu asifiwe. What does the Bible say? Iron and Jacob buried them under an oak tree at Shechem. Now that's what tunaingia kwa damu ya Yesu.
the oak tree iliyo Shekemu, hiyo iko katika Shekemu, ndio sasa tutaingia, ndio damu ya Yesu, tutaingia ndani, ile inasafisha, ile inatakasa, tunatoka hapo tukiwa sawa. So they gave at under the oak at Shekemu, zikazikwa, zikawa sasa haziko mapambo ya dunia, mapambo ambayo iko inafanya watu wasiabudu Bwana kwa njia inayostahili, ikazikwa yote, ikawekwa chini. Verse number 5. Sikiza sasa, now this is now a blessing. Then look now God takes the responsibility. Wakati wapendwa tumetubu, wakati wapendwa tumerespond katika toba, wakati tumerespond, God will defend his people. God will start defending you. God will start fighting your battles. Biblia inasema ya kwamba then they set out, and the terror of God fell upon the town all around them, so that no one pursued them. Give us another version, NLT, tuone vile inasema ya kwamba no one pursued them, no one attacked them. Unajua mahali wanaenda ni mahali kuna watu, ni mahali ambapo kuna maadui, ni mahali ambapo angalia hapa, as they set out, a terror from God spread over the people in all the towns of that area. Ya kwamba wale ambao watu wangewazuia, Mungu akasababisha kukakuwa na trouble, kukakuwa na terror, mambo ya kuogofya. So no one attacked Jacob family. You see there will be a defense every time we go to God in repentance. Wakati wote tunaenda katika repentance kwa Mungu, we activate the defense of God. Unakutana ya kwamba ile ulinzi wa Bwana, Mungu anaanza kutulinda. Mungu anakuwa responsible na kututetea na kutulinda kutokana na maovu. The Bible says ya kwamba no one attacked Jacob's family. Why? Because God defended his family. Why? Because God was there to fight their battles. So unaona, when you repent, the defense of God will be available in your life. Hata kama watakuja, Mungu atakuwa amekuwekea wizi, Mungu atakutetea. Na sasa unakuta ya kwamba anasema they will come in one way, but I will scatter them in 7 ways. Why? Because God is your defense. And that's why Job anasema ya kwamba I know my defender liveth. Ya kwamba najua mtetezi wangu anayenitetea anaishi. Wapendwa, siku ya leo, by repenting, by coming back to the place of holiness, the Bible tells us that God will defend us, will defend our family, will defend our properties, will defend our business, will defend our ideas, will defend our dreams, He will defend our visions, He will defend everything that we have concerning our destiny in the name of Jesus. Why? Because you have repented. Kitubu, defense ya Mungu. Mungu anakupigania. Sipigie huyu Mungu makofi. Pigia huyu Mungu makofi. Nasema pigia huyu Mungu makofi. Nasema pigia huyu Yesu makofi. Ya kwamba yeye, when you repent, ukitubu, he defends you. He fights your battle. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni mzuri. Ya kwamba wakati umetubu, ya kwamba wakati umetoa mapambo yako, wakati umeacha uovu, then he is in a business of defending you as a son. Asiachilie ufinyiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaopanga kukufinyilia, baada ya toba hawatakufinyilia. And that's why nakwambia, look here, wakati Musa aliambiwa na Mungu aongeleshe juu akaoga, Shaitani aliona Musa ameanguka na hakujua ya kwamba Musa was the most humble man. He went back and repented and reconciled. Na wakati alikufa, Shaitani anakuja kuclaim mwili wa Shaitani, mwili wa Musa. Anaanza kusema in the book of Jude, ukienda kusoma utaona hapo in the Jude people anatuambia ya kwamba naye malaika Shaitani alikuwa anataka kuchukua mwili wa Musa. Lakini malaika wa Bwana akamwambia, onywa na Mungu, huyu hata mwili wake si wako, hauna jambo hapa, because this man
understood the way of repentance. Wakati tumekaa kwa Mungu, wakati tumetubu, unakuta ya kwamba there is God fighting your battles. God fighting your battles. Ya kwamba when we repent, God will defend you. He will defend you. Watu wanashangaa kuna mundu ndio hali yako vela. God is defending you. Huyu mtu kwa nini tunataka aishe na aishi? Tunataka akufe na akufi. Our God is defending you. Why? Manake umezingatia utakatifu, unatembea na utakatifu, uko kwa utakatifu. Hata Shetani anajaribu kukuaccess, hawezi kuaccess. God is saying no, because you are in his business. You are uko katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. What does the Bible say? That is one, that God's defense is available. Eventually Jacob and his household arrived at Luz and called Bethel in Canaan. Then the Bible says, Jacob built an altar there and named the place El Bethel, which means God of Bethel, because God had appeared to him there when he was fleeing from his brother. I want you to see ya kwamba wakati alikuwa anakimbia, hapo ndipo Mungu alikutana naye. Lakini Mungu anataka akutane naye, ndipo sana anatoa command, go up to Bethel. Na kabla waende wametubu. Now verse nyingine unaona vile inasema, the next verse inasema namna gani? Verse 8. So soon after this, Rebekah's old nurse Deborah died. She was buried beneath the oak tree in the valley below Bethel. Even since the tree has been called Alon Bakuf, which means oak of weeping. Lakini hiyo tuliambiwa kile kiliendelea. But now go to verse 9. Verse 9 says, now that Jacob had returned from Padan Aram, God appeared to him again at Bethel. God blessed him. Ya kwamba Mungu akakutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu akakutana na yeye. So wakati umetubu, you open a platform where divinity meets humanity. Ya kwamba uungu unakutana na mwanadamu. Ya kwamba divinity meets humanity. Wakati mtu ametubu, God, the Bible says, God appeared to him again. Ya kwamba Mungu aliungana, alikutana naye, aliencounter yeye tena. And the Bible says, wakati huo Mungu akaapia kwake. What does that mean? That when we repent, we now become tunatengeneza a platform where God can meet human, where divinity, this is our supernatural can meet humanity. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anaweza kutana na mwanadamu. Wakati wapendwa tumetubu, wakati tumevua mapambo yetu, wakati tumekuwa tuko sawa, sasa wakati tumefungua mlango ambapo mbingu inaweza kutana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya mbingu kukutana na mwanadamu, kuna mambo huwa inatendeka. Hakuna siku ya kwamba you will encounter heaven, you will encounter divinity and you remain to be the same. Nataka nikwambia kwamba you can never remain the same. Wakati Musa encounter, when Moses encountered God on the burning bush, alitoka pale na title. Mungu alimwambia, you are not a man, you are God to handle. Hakuna siku unatoka hivyo. Every time God meets his people, lazima kuwe na kitu. And the Bible says, God bless him. Mungu akambariki. Why? Because you cannot meet God and remain the same. And this inakuja wakati watu wametubu, wakati umetubu, wakati umenyenyekea, wakati umeanguka na kifudifudi na unaambia Bwana, God have mercy for me. The Bible says, Biblia inasema kwamba what happens when you meet, look here,
Look here now. Angalia hapa vile kunaenda. When God meets the divinity, wakati Mungu anakutana na wanadamu, when divinity meets humanity, kuna mambo inabadilika, na kitu kile kinabadilika, which is the blessing to a man. It is divine transformation. Kunakuwa na transformation, kunakuwa na mabadiliko, unakuwa upgraded, kunakuwa unakuwa updated to the current version yenye inaweza fanya kazi yenye Mungu anataka. And the Bible says, say your name is Jacob, but you will not be called Jacob any longer. Transformation. Kuna mambo inabadilika wapendwa, kunakuwa renamed, kunakuwa rebranded, unakuwa reintroduced. Ya kwamba unapewa jina mpya, unakuwa reintroduced, unapewa ya kwamba you will no longer be called Abraham. Why? Because wewe si Abraham. Abraham ni kitu ambacho hakiwezi toshea kile baraka ninao kutekelezea. I want you to be the father of the nations. With being Abraham, hauwezi kuwa baba wa mataifa, because ninakubadilisha nikufanye ukuwe Abraham. Sarai mke wako should not be called Sarah. Sarai instead ataitwa Sarah. Why? Because yeye ni mama wa mataifa. When man meets divinity, there shall be transformation. Lazima kuwe na kubadilika, lazima kuwe na mabadiliko. And God said, your name is will not longer your name is Jacob, but you will no longer be called Jacob any longer. But you will not be called Jacob any longer. Jacob, hautaitwa Jacob tena, hautaitwa Jacob. And from now on, your name will be Israel. So God remembered him Israel. Remember him Israel. Jacob, Mungu akamwita jina ambalo linastahili, jina ambalo linastahili. Kwa nini? Because there was repentance. Wakati tumetubu, tunakuanga wapendwa, tunaweza kuencounter Mungu. And when you encounter God, He cannot leave you the way you are. Lazima mabadiliko ikue. Sasa niliwaambia, ukienda mahali ambapo hakuna mambo ya kutubu, hiyo kanisa hama na uende. Because repentance is the way. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukumbuke kutubu, lazima tukumbuke toba. Wapendwa, lazima tuoge, because tunataka Mungu aongee, tunataka mambo mengine yaachiliwe. Biblia inasema transformation. Wakati Sauli alikutana na Mungu, Biblia inasema ya kwamba bale alikutana na Yesu akabadilishwa. Alikuwa muuaji, akakuwa mtu ambaye ni mhubiri mkubwa, mtume. Na kutoka pale hata jina akaanza kuitwa Paulo, na watu wengi wanamjua Paulo, lakini hapo awali aliitwa Sauli. Wakati aliencounter Mungu, transformation ikafanyika. I want to tell you, every time divinity ikikutana na humanity, lazima kuwe na mabadiliko, Na ujue tumeanza vizuri, tumeanza repentance. Baada ya repentance, God appeared into man. Divinity meeting man. And when divinity meets humanity, we go to now transformation. A man will be transformed. Jacob akakuwa transformed, akaitwa Yakobo. Kutoka leo hautaitwa Yakobo tena. Yakobo means mtu mjanja, means mdanganyifu, means kwamba iko na limitation. Jina Jacob had limitation. And that's why unakuta ya kwamba akawa, so God remained him, akambadilishia jina, akamwita Israeli. So that anaweza fanya transaction ya bibi. But it started by repentance. It started by obedience. Ilianzia kwa kutubu, kwa kutii mambo ya toba. And the Bible says, Biblia inasema baada ya hapo
God releases a blessing, and then God said, I am El Shaddai, God Almighty. From today, a blessing is released. Kutoka leo baraka inaachiliwa. You see, you repent, you meet God. God appears to you, and when God appears to you, you are being transformed. Na baada ya kuwa transformed, nao anasema my son, right now kile nilikuwa nataka kifanyike kinaweza, na anaanza kutamka, anasema then God said, I am El Shaddai, God Almighty. From today, kutoka leo, be fruitful. The grace of fruitfulness, the grace of multiplication inaachiliwa. What does that mean? Inasema ya kwamba you become a participant in the kingdom, because Mungu ameachilia neema, ameachilia upako ya kwamba if you are in the business world utanawiri. Kama katika huduma ministry utanawiri, kama kifamilia utanawiri, kikazi utanawiri, mambo yote unafanya, maana unashikilia in the governance unanawiri. Why? Because there is grace imeachiliwa na Mungu, the blessing of God. Kutoka leo, I am El Shaddai, God Almighty. Be fruitful and multiply. You will become great. Angalia promises are released, ya kwamba ahadi zinaachiliwa kwa wale ambao wako sawa na Mungu. That's why we must align ourselves to God. We must align ourselves, because wakati tumejialign now to us, when we align ourselves, we become the partaker of the word of God. Na unaona ya kwamba anasema ya kwamba you will become a great nation, even many nations, kings will be among your descendants. This is a great blessing. Hii baraka kubwa, lakini kumbuka, lazima uvue mapambo yako. Kumbuka, lazima uweke viatu zako chini, zenye zinanuka, weka chini, for you to be blessed. Oh God, ya kwamba Mungu leo wakati tunamaliza kutubu, ya kwamba hii maandiko yote ikaweze kutendeka. Mungu akutane na wewe. May God encounter you. May God speak to you. Mungu akuongeleshe. Usikie umeongeleshwa na Mungu. Usikie sauti ya Mungu. Because the Bible says kings will be among your descendants. Na kweli tukifanya study, hii kitu silitimia. Why? Because this man alirepent. This man alitubu dhambi zake. Alisema ya kwamba nimetubu. Aliacha, akavua mapambo yake, akaweka chini, na baada ya kuweka chini akakubaliana, akajialign na Mungu. And from there the Bible says, be fruitful, multiply, increase, become great. Why? Because you have obeyed the voice. Go up to Bethel. Today we have come that we will climb to the Bethel. Leo tumekuja tupande Betheli. Na leo ya kunyenyekea na kuvunjika mbele zake, ili baada ya hapa hizi baraka ambazo tumeona tukutane na Mungu. Kuna watu hawajaisikia sauti ya Mungu. Kuna watu hawajaiona Mungu. Kuna watu hata siku ya leo wakisikia ni mtu akisema nimeona Mungu, hawajui inakuwa namna gani. Kuna mtu hajawahi sikia sauti ya Mungu. Na kuombea ya kwamba wakati tunaenda kutubu, uencounter sauti ya Mungu. Usikie Mungu vile anasema. And when you hear God, usikie vile Mungu anasema, your life will never be the same again. Because by hearing the voice of God, wakati unasikia sauti ya Mungu na uifuate, maisha yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So repent. God is calling us to repent. And when we repent, defense, ulinzi wa Mungu huko, atupigania vita. He will fight our battles.
fight our battles, atatutetea huyo Mungu El Shaddai.
nimekuja, nimekaribia. Mwambie Bwana, Baba, I need now to repent all my sins. Let the wind of the Holy Spirit have every impurity in our lives. Repent before God. Tubu kila aina ya dhambi. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Have a moment of repenting before the Lord. Every wickedness, every wrong ambayo umefanya, mahatia zote zimefanyika, those which you know and you don't know. Ambia Bwana akusamehe. Now for him in repentance and tubu dhambi. Ambia Bwana akusamehe. Oh Bwana, ninaomba. Tumesikia Bwana wakati alirejea Betheli, wakati alienda kulimani Betheli, wakati alirejea Betheli, walikuwa mapambo yake, walikuwa wakati walienda Betheli, walikuwa mapambo makana mayanda na manzende na baba Glorificate
tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana. Tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana. Wakala Baba, tunatubu kwa niaba ya familia, tunatubu Bwana, familia zetu, kwa niaba ya familia zetu. Baba, unatubariki na jamii. Bwana, tunatubu. Every impurity, Lord, let the Spirit, the wind of the Spirit, come and guide the way. In the name of Jesus, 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 may the wind of the Spirit guide every impurity. In the name of Jesus, may the fire of the Holy Ghost, oh yes, purify us, Lord, purify our families, purify our ministry, purify us, Lord. Rebada, Seketeleba, Zilibaranda. Baba, tusamehe Mungu, tusamehe Bwana, tusamehe Baba, tusamehe Mungu. Tunatamani tuingie, tunatamani tukuone, tunatamani tuone uso wako, tunatamani nikuone Baba, tunatamani nikutane na wewe. Kanisa, tunatamani tuonane na wewe. Kumbe njia Bwana, njia ni kwa kutubu, njia ni kwa kwenda kwa kunyenyekea na kutubu. Bwana, ni kwanza tumekuja Bwana, tunatamani tukuone, tunatamani tuone, tunatamani tukuone, tunatamani tuone Jehova, tuonane na wewe, tukutane na wewe. Bayanda, rebana bayanda, sakara baba bayanda, rebele bana bayanda, shara baba.
ulipigwa misumari msalabani, ukadungwa damu, damu ikatoka ili siku ya leo nibarikiwe. Ili dhambi iondolewe. Ukateswa. Yesu, nimekubali. Nimekataa siku nyingi, lakini Bwana nimekubali sasa. We immerse ourselves in that precious blood that has power to cleanse every kind of sin. Lord, I pray, let the Spirit, the wind of your Spirit come and blow away every impurity in our lives that has contaminated our lives. Lord, I pray in the name of Jesus that God, have mercy to us, Lord, and forgive us. Have mercy and forgive us. We need you, Lord. We need you. We need you. We need you, Jesus. We need you, Lord. Thank you. Thank you, Father, for forgiving us. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, King, for forgiving us. In Jesus' name. Father, we thank you for the divine forgiveness that, Lord, you have released upon us. I believe in Jesus' name that the Bible says at the confession there is divine healing, there is forgiveness. Father, oh Lord, I thank you na kushukuru manake imetendeka sasa. Imetendeka kila mama aliye hapa, msichana, kijana na wazee na watoto, ya kwamba Bwana umetusamehe hata mchanga huu na maeneo haya mji huu. Bwana umetusamehe. Asante Bwana, asante, asante Baba, ni asante. Na wakati huu tukienda nyumbani, nafunika kila mmoja na damu ya Yesu. Naomba kila pale Baba wakazingirwe na malaika wako, na kwamba Bwana jamii zao Bwana, our spouse, our children, our parents, our brothers and sisters, I cover them with the blood of Jesus tonight. Na Bwana kutangaza wema na neema ya Mungu juu ya kila mmoja. Bwana, tukienda nyumbani, the angel that takes care of this altar to go with each one of us in the name of Jesus. Lord, that we agree with you that, Father, we shall dwell in Bethel, a place of holiness, a place of receiving blessing, a place of God's encounter, a place where divinity meets humanity. That's our desire. That, Father, there you will release a blessing to us. And already we have it. We have it, Lord. We have the blessing in the name of Jesus. Lord, we thank you and we bless your name. Receive all the glory, receive all the honor. Oh Lord, arise and let all your enemy be scattered. In Jesus' name. Lord, I cover this city with the blood of Jesus. And I speak to the four gates of this city that, Father, let the angel of God take charge, take control in the name of Jesus. No evil shall come near this city in Jesus' name. Lord, we are so thankful because of our sister, that, Father, Jehovah Lord, Father, she requested for me to pray for her. Lord, I stretch my hand to where she is and I release divine healing as she calls your master to the physician. Lord, I pray in Jesus' name that God, she will receive a positive answer that will bring joy, that will bring her to rejoice in you.
the name of Jesus. Lord, I pray that God will help them in Jesus' name. Lord, I thank you for everyone. I thank you, Father, because you are King and you are Lord. You are able and no one is like you. I love you so much, Lord, and I honor your name. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Tomorrow, kesho, tutakuwa tunaomba. We shall be fighting for our families. I always tell you